Watu walipookoka mara ya kwanza, msingi ambao ulitakiwa ujengewe ni msingi wa utakatifu. Utaiona dhambi kama kitu cha hatari na sio kitu cha kukintatee. Mbaya zaidi, kuna watu ambao wanaona kama dhambi na option, na option ya dhambi ni toba, na ndio maana hawawezi kuvuka mahali walipo. Ni kweli unapoenda mbele za Mungu anakusamehe, lakini nisikilize nikwambie, maisha ya uovu baada ya kuokoka yanazuia yale Mungu anayotaka uende. Kwa shetani atakuinda, anawinda kila mtu, hata sisi anatuinda, atakutafuta. Lengo lake nini? Anatamani akufarakanishe na Mungu, akutoe kwenye njia, na akisha kutoa kwenye utakatifu, amekutoa kwenye msingi wa kwanza. We must declare God is holy, na kila anayetaka kumfuata lazima msingi wa kwanza uzingatie. Unajua, ukiwa na huu mtazamo ya kwamba dhambi zinasamehewa tu, utakuwa unaishi maisha ya dhambi asubuhi, mchana, jioni, kama dozi. Asubuhi, mchana, jioni. Yesu ni rehemu. Amen. Baada ya toba utarudia kile kile.